Awatukana wawekezaji wake. Haya bwana, hapa kuna comment ya mwekezaji mmoja alikuwa amemind kinoma kwa sababu hajalipwa muda mrefu, na kwa habari zake ni kwamba wameshatapeliwa. Kwa hiyo amemind, anasema unaacha kulipa, unaposti tu, watu wana changamoto zao huko, wanakutafuta ofisini unajificha, you can't hide from the truth, ulimwengu utakuumbua very soon, endelea kuona Watanzania maamuna. Akamjibu hapo mwisho wa siku kuna jamaa akamuuliza, kwa hiyo unaanza kukosa adabu? Njoo nipo ofisini, nimefificha hiyo video niliyorekodi chumbani kwa mama yako. Yani umeona hapa jamaa jinsi alivyo mmeshatapeliwa. Bado video nyingine nitakuja kuitengeneza nikaonyesha watu wakalinda watakavolizwa huku nikiwa na furahi. Nimejificha hiyo video nimerekodi nikiwa chumbani kwa mama yako. Oyo kamwambia acha ungombe wewe. Haya wawekezaji hao. Jamaa huyo apili anasema, "Oya, anaanza kukosa na adabu tayari, kiburi kimeshakuwa kikubwa, lugha anazotumia si za kiungwana hata kidogo. Wafanyakazi wake hawapokei simu kabisa, na ukipokea majibu yao haeleweki." Oya jamani, haya bwana, hizo comment za wadau ambao wamepigwa na Mr. Kuku, tapeli mkubwa kabisa. Mlishaambiwa, nilishawaonyesha ni muda mrefu. Huyu jamani tapeli, mkao mnaisikana uongo. Tunawasubiria kalinda, yani nipo hapa kwa ajili ya kuwacheka, na lazima niwacheke kudadeki.